Si ndio? Amen. Eh, commentator anasema wapi? Yangu ni low budget. Si ndio? So right about now this is the moment we've been waiting for. I can see Plug TV is ready to plug us. Ama tukungoje? Tuko sawa? Yeah, I can see the media wote wako tayari. This is the big moment we've been waiting for. Courtesy of A1 Records and Kinik Music. They have a great unveiling. One more time, wacheni wasikie. Are you ready for the big unveiling? Bado, bado, hiyo siya energy watu wangu. This is big. Si kila mtu amekuja hapo amekuwa invited, si ndio? Na tunafurahia ndugu yetu akifanya strides na kumake moves. So this is the time to make him feel so proud na tumshangilie, si ndio? Are you ready for the big unveiling? Tuifanye kuwe special sana. Tusimame tafadhali kama jirani yako hajasimama. Mwambie wacha wivu nani. Mwambie wacha wivu nani. Alright. Wacha tuisikie tena. Are you ready for the big unveiling? Bado bado, one more time. Are you ready for the big unveiling? Alright, right about now. The moment that we've been all waiting for is here, courtesy of the One Records and Kinik Music. We want to introduce on stage. So nikisema in count of three, tutapiga kelele, sindio? Hata mimi sijui ni nini, sisi wote hatujui ni nini, but we believe because of the One Records and Kinik Music, this is going to be big, sindio? One more time, are you ready for the big unveiling? Are you ready? This is big, this is big, this is big for A1 Records and Kinik Music. One, nataka kusikia kelele yenu. One more time, make some noise. All right, tune it guys. Haya, tuzime taa tafadhali, tuzime taa, touch. Tuzime torch tafadhali. Watu wa techno, ni wakati wako. Watu wa techno, tusishine saa hii tafadhali. Watu wa techno, tuziweke kwa mfuko please. Najua watu wa Infinix wanasema this is my time to shine. Inamulika kuliko hapa lights. Alright, this is the moment we've been waiting for and we are ready to do this. Wachani niwasikie kwa giza tafadhali. Are you ready for this? Are you ready for the big unveiling? Aya kwa giza nataka kusikia kelele yenu. Make the noise for the big Sí, más.
Existed in my world, but
On Twitter, Ishi Music Kenya, and on YouTube, Ishi 254. So guys, support. Kila mtu, nataka kila mtu watoe simu yake, tuingie YouTube tafadhali. Tuingie YouTube, muziki imeland pale, tu support, si ndio? Nimesikia ni smiles zako hapa, si ndio? Smiles zako hapa, si ndio? Si kesho tuko na TikTok tafadhali. Si ngoma inaweza, si ndio? Pia mimi kesho asubuhi TikTok. Akitambi yangu tuko TikTok, si ndio? Yes. Watu wangu wa TikTok wapi tafadhali? So kama umerekodi kitu tafadhali ingia pale online. Let's share, let's support this amazing lady kabisa na kabisa, si ndio? Na kuna kwa industry vile umeingia uko na mtu? One month from now. One month itakuwa ni February, si ndio? Valentine, si ndio? So wanaume tumesikia saini ya komunio kwa industry. Kabla hit kabisa, pia wewe hit hard, si ndio? Sawa. Thank you so much. Ishi we ni ishi. Ishi good. Yes. Ishi good. Ah, bado hujawasikia. Ishi good. So enda pale YouTube, subscribe to our YouTube channel Ishi and we'll support.